Wagwan, mi naitwa Agre ama Grim, kipenda unaweza niita mtu mwingine. So leo nimekuja on this date, nimekuja kutafuta mpoa and hopefully naomba napata mpoa mwenye nadai dem ako na heshima zake, dem fiti, dem ana maneno, anaangalia vitu zingine zenye si priority kwa hii life. Unaona, natafuta tu dem simple, dem hata nionyesha tu drama na atakuwa toxic. Sana. Naitwaje? Naitwa Shalin. Shalin? Yeah. Shalin, pleasure. Mimi naitwa Grim. Karibu to this date. And umetoka wapi? Natoka Runga. Karibu food. Asanti. I made it myself. Okay. Karibu. Thank you. So, unatoka wapi? Mimi? Natoka tu hapa Nairobi. Sai leo asubuhi nimetoka Kayole, but nimezaliwa Mlango Kubwa Isli. Yeah, so I think that's enough. Sasa ujue mali natoka na like wewe. Ni wapi unaishi exactly, the place, the exact place pale umezaliwa ushago? No, umeenda into details sana. Nataka kwanza tujuane pole pole. Pole pole mama. Sawa. Pole pole, usikuwe na pressure. So unatafuta nini na guy? So, what I need for a man, nataka mwanaume mwenye ako anajituma, mtu unajielewa, number one, unajielewa, unajua nini pia unataka kwa dem, unajituma kwa hardworking, alafu... So in short, unataka boys ako na do? Not really, sijasema mwenye ako na do, nimesema mtu unajielewa na mtu mwenye unajituma, unaona? Kuna kujituma na kuna ile part ya do, unaona? Mimi naambia umetoka Rongai? Yes. Ha? Uko vumbi. Kini dasi but iko neutral. The neutral, naelewa. So, umesema unapenda chali ako na do, rudi hapo. Uelewi chali anajituma, someone who is hardworking. So the hustle doesn't matter? Yeah, it doesn't matter. Okay, and for how long have you dated a guy? Kwa relationship yako, ile nimekaa sana imekaa for how long? 4 years. 4 years, umekaa na msee 4 years? Wow. Yeah, 4 years. Ilikuwa aje? Ilikuwa tu sawa. Iko tu sawa, like ilikuwa sawa. Haikuwa toxic bana. Miaka 4 unakaaji na msee miaka 4 bana. Tunajua relationship too, you agree. Mkiko sana, si sort out your things na una move on na maisha. Seti juu mmeko sana. Okay, so money doesn't matter in a relationship. It does. Doesn't. Okay, not how much. Or how you get money it. Money matters. Or how you get in a relationship. As long as you have your money, I have my money, like we contribute, that's it. Thank you for your tea, couple. But you look good. Asante. At least now na uko umejipanga kuja date. But kiacha mimi kwa medium natafuta. Mimi sitaki dem tunasumbuana na vitu mingi, vitu ndogo ndogo, sitaki dem toxic. And I see you're a natural. Do you do makeup? I do makeup. When? I do makeup anytime.
Okay, so occasionally, leo umeamua first impression iko everything. Not really. But I do makeup. Yes. Because I used to date this chile bana. Use it to nikiwa date on one of these fine dates when you meet na wewe, I used to have this chile mwenye. Aliniambia she's a makeup artist. But damn. Edem nikali kwa mtu wa pita marangi, like she learned makeup from her dad. Unaona? So you know that guy mwenye who paint manyumba? Like she learned paint makeup from him. And tulingangana tu, but hatungepelekana mahali. Since venye naamka asubuhi, I'm seeing a different person. And but I'm not that bad influenced by makeup. Ni poa, but ina depend on how much you put on sawa. For me, I'm a religious guy. Mimi tunapenda kanisa sana. And do you mind if I ask, what's your type on dudes? Boy, anapenda a bad boy? Do you like bad boys? Ama you like church boys? Yes, Harley. Okay. A good guy, obviously. Okay. Unaweza penda mtu mtasumbwana naye. Bad boys can be good. Ni mtu anaweza kupiga kwa nyumba sometimes kisema bad boys. Kwenye unaulize hiyo swali. Bad boys inamaanisha for that toxic. So, okay, bad boys inamaanisha nini? Yeah, but okay, me I'm handling this situation about your opinion. So you don't like bad boys. I don't like bad boys. Just be good. Kwa tu mzuri. So hapo niko na green flag. So we ni bad boy. No, not a bad boy. But I thought umesema we ni church boys. Yes, I'm a good boy, I'm a Kamu church boy. Kamu ni church boy. And sa zingine muji pata kwa choir, sa zingine niko choir ya klabu, ina depend. Yeah, when and where. Na ujaniambio napenda type gani ya madame? Does it really matter? It does. Do you know how to cook? I know. Do you know how to clean? Yeah. Do you know how to take a bath? Unajua kuna mademu hajui kuoga. Yeah. Unajua hivyo. Najua kuoga. Unajua. So you know how mean your gender is. Na yet, boys, we are the picture in that. And so you can bath, you can clean, you can cook. What else? Do you have kids? No, I don't have kids. What's your plan on getting? After like 5 years from now, or 6 years from now. Yeah. Okay, I won't ask your age. But do you say age is a number? It is. Yeah. No, it's a word. It's a number. It's a word. It's a number. It's a word. It's a three-letter. It's a three-letter word. Okay. But don't say it's a number. Age is a number. It's a word. But. Okay, it's all right. I won't judge you based on your age, but when you feel the time comes na iko right where kupata mtu hii, you can. But are you sure umepata with the right guy? That's what I want to hit. You're talking about yourself now? Yes, like in 5 years, umesema in 5 years unajiona getting a child, you know? Having a family, you know, doing this, going to church on Sundays, going for outings, those kind of stuff, you know? But what if you are in a family with the wrong guy? Umetoka wrong guy? Yeah, nimetoka wrong guy. That's why you I'm meet here wrong guys, for eh? This much. At least do you meet wrong guys? Okay, so. I want to see if the energy, the vibe we have right now match. That's when we'll decide, okay, let's move out to... Tengeneze familia, yes. Bebe, karibu food. Usiogope kukula. Nakula food. And you give me compliments. Kama ni tamu, kaa si tamu. Food iko tamu. Uniambi uneza achana nayo, nitaendelea. Oh, alafu umongelea something about makeup. Unajua, okay, maybe neza jipaka makeup along the way, then useme, oh, this is a different person I'm fine, I met. I'm fine with makeup, baby. Yes. As long as you look cute. As long as you look cute, I mean, I don't care how far. Nimekwambia tu how you put it. No. Like you can be a makeup artist, but design unapaka hiyo makeup, you don't look astonishing. As in, you're not glamorous. Unaka something scary. Like,
Have you seen those Halloween costumes? Kuna dema naweza jipaka makeup akai that costume. Okay. So I don't need that. Yet yeah, inashtuka kila saa. It's good when you look good in makeup. Me have no obligation. Siezi teta. So I have a question. Unafanya nini when student ama ulimaliza ama uliacha ama yes. Ushamaliza shule, sino? Yeah. So, ukiniangalia, do I look like a student? No, it's a question. It's a direct question. Okay. You can just answer it directly. Mi sahi siko shule. Nimemaliza. Ama, ndo nangojea kugraduate. Short and, yes, nimemaliza campus. I'm currently nafanya shughuli zote mimi naweza kuambia hivyo. Sisi kwamba I have a specific taste in work. Like mimi ni ule jamaa ningeingia mjengo asubuhi 6:30 umecheki. Piga hapo shughuli yangu safi. The next day utanipata kwa ofisi nimepigilia suti hapo. Umecheki? Like shughuli yote naweza do. Bado unaweza nipata back street huko ukitaka spare parts za ndege unapata. Wewe shughuli yenu unadai. Ulisoma shule gani? Na ulikuwa unafanya course gani? Yeah. Nimesomea ICT. In Thika. Do you know Thika? Naju it's a big place. It's a big place. Iko na so much experience. I've learned a lot yote miangu ya campus. And what did you learn kwa campus kwanza if I may ask? Okay, ujaniambia umefanya course gani? Umesema kimesoma ICT. Okay. Something to do with computers and all. Okay, nice. So, nimesoma KU, hapa main campus. Na nimefanya computing and information science. And record management. So, yeah, I keep records, no? Bado? Bado sija graduate. Na graduate December. Oh. Yeah. That's nice. And you're planning on getting a job? Definitely. Which kind of job? In office ama uchagui? So you know, uliniambia money doesn't matter in a relationship. Based on my career, lazima tafata my career or along the way pia, if things zina open, still I'll go for it. So, ngikuuliza kindly, if you're making a lot of money than I am, same now I get you as my girl, so kuna jobs sisi wote tushamaliza shule and you're working, I'm working, then you're earning a lot of money than I do. So how would you treat me on that? As in, unaweza sema what's your take on that? Like what you earn, will it affect our relationship about the money thing? If I earn more money than you, what will you be doing? Okay, sijali. Nimekuambia I can do anything, shughuli zote, but I guess me idiot. Because siwezi kuwa na work na earn money, then we unalalisha, unaona? Like, kama ni ku work, let's work. So when I need 20k urgently? Ujitume, na unajitume. If I need 20k urgently, siwezi kosa? Huwezi kosa. Wow. That is kama tuna work. Yes. Okay. Tumalize tu date calls. Hata nimeacha kusikia njaa. What's your red flags on guys? Number one, nimeona sijini nini umeweka kwa kichwa huko nyuma. Oh, it's my hairstyle. I don't know that thing exactly. Pole, you're now talking about hairstyles. Yeah. Pole, mama. Looks weird. Nani alikutengeneza yako? No, I'm just asking about yours. Mbona umeweka hiyo stuff kwa kichwa, kwa kisogo? Okay, ni style, ina depend. Ina the same way umeshuka hivyo? No, like inamaanisha nini? Nakaa weird. Okay, ni same, it's like swag. Hiyo swag yako zi. I die. Aina mambo, ina mambo. Zi, kwa kisogo. Lakini at least niko na hairstyle kali kushinda yako, so tusifike hapo. Okay, but ni weird anyway. Just remove that thing. Usijali utaiona. Utaiona. Nitoe tu. Utaiona. Okay, that's one of the red flags nimeona right now.
from you. Harakisha ingine. Number two, I'll maintain eye contact. Ukiniongelesha unaangalia huko, sijui unaangalia wapi. So eye contact ni kitu ya maana sana. Very important, like, yeah, tuna converse, unaniambia. Okay, I'm at sorry least for that. The details na kuambia na sync. Okay, I'm sorry for that. So, anything else? Okay. Do my looks matter, ama? Because sasa umeanza kuongelea about my looks. So in general, ulikuwa unatafuta boy ako na looks gani? Just be decent. Sawa. Your looks ziko sawa, but the thing yenye umeka kwa kichwa. Oh, you're talking about the G. The G tail. Come on, give me a break, bana. I don't know that hairstyle. Can you tell me the name of the hairstyle? Don't usiende into details about the hairstyle. We are more about knowing each other. Hapa. You asked me about the red flag, right? So that's a red flag. One of it. Cool. Another one. CG's on my rings. Gani umeka kwa mikono, mingi mingi. Izo mingi mingi. Ebu fanya hivi. Zikola. Izo zinamanisha nini. Zikola sini swag. Zari nzote. Swag tu. Ni okay. Siwezi ku explain ya, like unaona venye sasa wewe umevaa. Venye wewe umevaa, like umekuja date na come on. Converse. Kujaje date na viatu kaa hizi. Come on. Hata ungeenda tu at least umesema you do makeup. At least the first look inakuanga, so umeniambia the first look inakuanga. The first impression inakuanga very important. Yeah? So that's where you begin judging. Jamani. Vipi bana nakupata hapa? Ni wewe ama naona vitu zangu? Hebu pinduka dakika moja tu. Kani wewe? Si ni mimi, si uone tu mbele imekutosha. Anyway, mimi niko poa. Let me be generous, nisiwe na mambo mengi. Karibu kiti, hata I'll buy you food. Katu. Sasa unaringa na chakula. Katu. Na niringia hadi na chakula. Don't worry. Mwili si ambao, so. Asante. Yes, karibu kotini. Asante lawyer. Judge. Kesi yako ni gani hapa sasa? Siamini bwana. Uamini nini? Miaka ngapi bwana? Si mingi. Miaka mbili. Si mingi. Miaka mbili umeishi kula fea msupa bwana, kusema ukweli. Sasa fea mbili ndio unalialia hapa. Ulikokuja kwangu mara tatu, sawa? Ala. Wewe vipi ukanidanganya? Tulipatana Facebook, sio? Tulipatana Facebook. In fact, hata ni wewe ni DM. I think ulikuwa unani catfish ndo manake, si ndo? Ulikuwa unani catfish. Lakini picha zenye ziko hapo si hizi. Si yenye naona. Si, nilikuwa kijana mdogo, sikuwa nimemiadi ndevu. Sasa tu, ni miaka mbili bwana, lazima ni glow. Kwa hiyo nadhani inaweza kavaa yenye niko nakaa. But at least siwezi sema the same kwako, lakini anyway. So miaka mbili surely. Unidanganya kwanza kwenye Mombasa kweli surely? Hapana, lakini ni hali ya dunia hii, ni Kenya my friend. Unexpect nini? So unakulaje 4000? Sasa 4000. Then the next, hata hizi lipa our next conversation unaitisha 5000. Sijui ni mbali, Mombasa ni mbali. Nikiweza kumbuka sasa. Hata kama mara ya tatu nikikutumia do duka ni block. Kweli? Uliweka pesa ngapi? Mara ya tatu nilikuwekea 4000 bado. Sasa hiyo pesa mimi hata sikumbuki. Heri wewe hata uko na memory. So ulikuwa unataka aje? Nimekuja kutafuta mpenzi. Hata wewe vile umejipata. Eh, jameni. Jameni. Ati nini? Wewe sasa upendwe. Eh. Sio nini? Nieleze tu kwa nini. Kwanza unatafuta mpenzi aina gani? Mwenye ana hela sasa. Obvious, lazima hiyo ni sheria. Lakini mbona ule fair bwana? Sasa fair. Uko shuko na pesa na unalialia fea.
Kuna watu wanaibiwa mamilioni alafu wewe unasema nini? Na sasa hao ndio wenye unapata stories kwa news. Hakuna stories gani? Miacha ni acha tu nikupe advice ka toto la kike wewe. Hakuna hapo cha toto la kike. Wewe unaweza maintain kike wewe. Lakini ulikula pesa mingi. Ulifanya nini ya maana na hiyo pesa? Sikukula. Kwani si umesema nilikula pesa mingi? Sikukula. Wewe ni hiyo 4000 imeongeza mafuta kwa hii mwili. Ni mafuta tu peke yake. Hakuna kitu kingine? Kama nini sasa? Acha tustaje. Jamani, na heshima tu kwa date, kwa heshima zangu tu. Sitaki kukasirika juu venye ulitenda. Acha tu. Si poa lakini. Sawa. Hapana, lazima ungefunzwa kidogo. Tuweke kando, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ulinikaribisha, ni sawa. Hali ya Kanairo. Ni sawa. But nimegrow. Nimegrow. Wewe umegrow. Wewe uoni. Akiakili nasema. Uoni. Naona. Cha kuona sioni. Sioni, lakini vipi? Nitakuona uoni. Kula sasa. Kula. Yeah. Jamani, si ukuwa najua. Dunia ni ndogo. Kawa. Date na mtu kaa. Kwani mimi si mtu? Ona huyo. Asiko ubaya. Wewe ni mtu lakini karakta zako bana. Ziko na nini? Mbaya. Zimeduwa tros. Asa ukilia hivi 4000, uta maintain mtu. Ata ungeenda uge tu mkono ukule tu wali na mkono tu. Venye umezoea, wache kujifanya tu hapa juu nimekuleta mali klasi. Wache kujifanya hapa. Sasa sitaki kukuaibisha. Au unanyebisha vipi? Kwani mimi na yeye? Si wewe ndio umenileta? No, mimi nilikuwa nimekuja date. Sikuwahi jua ningeletewa Van, the mysterious Van. Uliletewa kenye uliitisha. Joy. Enyewe, the daughters of Eve, man. The daughters of Eve. Acha tu mimi nile. Lakini usinikalishe kwa hii date. Ulikuwa unataka nini? How much? Unaweza nipea ngapi sai? Mimi labda 50 bana. Kupea 50. Uko juu kwa nini 50? Hata nisipokuwa nayo. Hiyo tu pekee. Afadhali nikope nikupea 50 urudi nyumbani. Mimi sitaki watu wanakopa kopa loan wewe. Sisi kana. Tutakuja kukupa kwa nyumba. Utanionyesha shida bana, msichana la kike bana. Hapana, shida gani? Msichana, sitanionyesha mambo Nairobi. Nisipendi. Wewe mwenye unalia fea, I hope chakula utalipa. Kuulize. Ya steli yako pani rada. Hii ndio new in town. Umejiona yeye na nimeona uko na blada. Ni blada iko kwa kichwa. Achana ya boy. Achana ya boy. Achana ya boy. Hakuna ni achana ya boy ni. Sawa, unataka ni join the Bold Man Society. Nimenyoa, lakini si kichwa. So usijali. Hakuna. Hiyo nywele unafaa ushughulikie bana hapa. Sawa, usijali. Hatuwezi fanana. Hizi dates mimi nitaacha kuzikuja sasa. Tunafanana aje? Val. Hebu jiangalie, Val jiangalie tu surely. Wewe mwenyewe waibia wanaume pesa, maelfu tano, elfu sita, elfu kumi. Hata labda unaekea mwanaume mchele. Sasa wewe unajiita mwanaume na hiyo time ulikuwa mtoto, sure. Nilikuwa mtoto lakini was bully, nilikuwa na do. So ukaona acha ni bebe mtu hii ufala. Sasa kama ulikuwa na do unalia kwa nini? Acha ni bebe mtu hii ufala, sio? Juu saa hii umesota, sasa unakumbuka hizo pesa. Kwanza kwa pitenje, kwa pitenje, kuna tenje nilikutumania ule. Ai. Lakini iko wapi hiyo simu? Hiyo sasa unataka ya nini? Juu unazaje ni block? Ufai kuni block. Bana mbona ni wewe unajua je nilikublock? Ni simu ilipotea. Ulipoteza simu? Samahani. Simu ya 18,000. Hiyo time sasa ilikuwa 18,000. Sasa hata ukininunulia ingine nitashukuru. You're the true daughter of Jezebel, eh? Kwa nini? Mimi, hii mambo yako mimi hainifurahishi kabisa kabisa. Wewe sema hivyo na ndani unanitaka wewe kujifanya tu hapo. Kwa roho tu unasikia tu. Roho inataka kufanya majambo. Roho inalia, inaniwanto.
ninakutaka. Mm. Watu vitu zu happen. Ka ma celebrity sasa iko na yako pamoja. So na imagine nao ni ma celeb. Niambie wame spend pesa ngapi? Wamenunulia watu hadi ma mansion. Wao nalia tu simu na 4000. Sawa, haina shida, lakini sasa hizo vitu zao zimewapatia magari. Wewe hapo imekupia nini hadi hairstyle jamani? Si ndio maana nimekuja hapa kukutafuta. Juu nataka mtu atanishughulikia au na hata makucha shwali. Mm? Inakaanika wewe unazikula. Wewe unaziuma na meno? Nikuuliza hata zaidi mauma moja si unaona? Sasa ufanye mambo. Wote kulia pale kuni. Changamka bana huku. Mimi sizani na gold digger. Hapana, lazima tu dig the gold. Ile tu mimi ndo naweza tu kudig lakini eh. Kudig ni sheria. Eh, si ni sheria. Yeah. Lakini si pande ya do. Hapana. Sasa kama si do, hiyo do ndio tunaita gold. Hiyo ndo ndio tunaita gold. Sasa hiyo ndo uliniteka nayo, si ndio? Imagine. Eh, inamtoa nyoka pangoni. Cheki. Hata wewe uamini. Eh, sawa, ilimtoa nyoka. Alafu sasa yeye anajifanya amekuwa simba sasa. Nyoka katoa ngozi akamachua. Sawa, haina shida. Haina shida. Lakini mwanze wewe ni gold digger. Lazima tu dig gold shwali. Yeah. Unajua mali mwanaume anatoa pesa jamani. Sio ni kazi yako. Oh, kwa hivyo si. Hata Biblia imesema lazima uhustle uprovide. So, hapa, wewe hii umekuja hapa. Lazima uhustle uniprovide. Kuja, mwisho ulikunywa juice lini? Hebu kwanza nikunywe ndio nikumbuke. Usiseme saa hii. Onja tu. Well, surely. Hata kula tu lakini kula. Wacha nikule na mali hata nitanyongwa juu unalia sana. Uko karibu hata kulia hii chakula. Sisi lia juu ya wali. Niye radhi. Niye radhi. Na tukitoka date nitakutengeneza nywele. Sawa. Eh. Hapa tunaenda tukiendanga. Eh, mimi mwenyewe nitachukua kinyozi papasha. Kinyozi tunaanza na wewe. Hivi ukae hapo. Ukae smart kwanza. Tunaanza na wewe. No. Apana. Mimi na utoe hiyo blood hapo. Mimi nakuambia nitakushave juu. Wewe unashave aje mwanamke? Hivyo ndo. Kwa sababu huwezi gharamia. Hivyo ndo nitatosheka tu kimoyo juu. Hey. Ati saa hiyo ni revenge. Sitamea tena. Na si ndio sitamea. Uh-huh. Alafu kuna wigs. Hata huwezi afford wig. Ndio maana unaniambia hivyo. Mkono. Acha na mkono yangu. Nataka kukula nyama. Evans ulikuwa mrembo, nini ilifanyika shwari? Ni hali. Kwa tu kwetu serious bana, kwetu mrembo. Sasa unatembeaje hivi Nairobi? Ya niburuke. Unataka niburuke? Sisemi kitu bana. Hapo sina maono. Lakini... Najua nini mabrown skin majisikianga sukari. Au usianze. Hapana. Brown skin tena amefanya nini? Ni kuoga mama. Ndio nakuuliza miaka 2 uko unaoga. Mimi zo miaka 2 nimeoga vizuri sana I say. Type shit. Wewe wewe unaoga jamani eh? Mhm. Nitajaribu kuoga nikiwa brown. In fact you need to do that. Mhm. Need to do that. Mhm. Do. Msioni kitoka na edit. Si umesema anipeleka salon? Kinyozi, sijasema salon. Na ina shida. Kwenye tunaenda, tutageukia hapo. Mimi, in fact, sijui hata nikuachie edit. Si uniwachie hata chakula. Sitaki to do anything na wewe wala Ival. Juu, I mean, I don't do the gold diggers. Lazima, gold diggers kitu gani? Wewe mwenyewe umeshindwa kutafuta hiyo gold. Please, anataka tu niende. Hata una gold yenyewe. Nataka niende. Hiyo time ulikuwa unanitumia pesa ya wazazi, si ndio? No, I was working. Working wapi? Job. Hakuna wewe. So, Val, it's been a pleasure nimepata na wewe tena. After 2 miserable years of your torment. Na I guess I won't be able tena kuendelea
ama kukuwa na mtu kama wewe that toxic, like hata at least ungenionyesha the first time toxic, na hata huko umeniona the first picha zako za Facebook ulikuwa mrembo bwana. Ni hali manzi, mimi hata ni bahati makutu fulani uko na mrembo na nilikujua. Shuali hata mimi ningekuwa msichana ningekuwa mrembo kushinda bwana. Kama unaibia wewe, kama si rangi pesa. Rangi ni ya tao, mfuko ni ya mbao. Hey, kama si rangi. Mfuko ni ya mbao, rangi ni ya tao. Anyway. Sikiza msupa, kama uiba pesa kwa wanaume, jitengeneze. Hapana. Jitengeneze. Free advice. Siibi kwa vijana, naiba kwa wanaume. Wa baba. Kwa wanaume, si vijana. Si watoto kama wewe. Oh, so sayi nimekuwa mtoto. Wewe bado ni mtoto. Mea ndevu ifike hapa alafu tutapatana. On this date, leo. And uneza juliza kwa nini? Tell me. Manze, you look nice. Oh, really? I dig your style, manze. From your looks. Thank you. What's your name? Oh, sorry. Naitwa Grim. First name to hear such name. But it looks nice on you. It's good to be unique. And what's your name? I'm Mary. Mary, wow. Yeah. Mama ke Yesu. No, yo. Yeah. Karibu. Thank you. Welcome. Mm-hmm. Kwa nisha order food. Mm-hmm. Sikuwa najua Kenya you love, but at least it will be something to appreciate. Yeah. So, I wanted to get to know you more. Mm-hmm. Like, where are you from? Mm-hmm. Like, where I stay or my county or? Yeah, home. Okay, Machakos. No, Matoka last go. No, not really. Mm-hmm. From Githurai. Oh, nice. Yeah. Mm-hmm. You? 45. Type C. Matoka Kayole. Oh, that's nice. 1960. Mm-hmm. Tambua. Chinese. Okay. Best, lakini. Iko poa. Mm. Yeah. Okay, if I may ask, what's your favorite meal? Hey, swali. Chapati, fam. Oh. Chapati. I like what I'm seeing here. Oh, so that's your best meal? Yeah, man. Yeah, I can cook homemade food, sure. Yeah? Mm-hmm. Neza kutengeneza like that. Mm-hmm. That is, if really you neza taka kuona my cooking. Why not? Why not? So what do you look for in a guy? Nini likufanya? Okay. Nini likufanya ukataka kukuja on this kind of a date? Oh, I saw you on a photo. Mm. And you really look good. Mm-hmm. Yeah. So ulikuwa unajua maybe naweza kuku. Mm-hmm. The bio says single. It doesn't single. Matter. Yeah, I'm single. It doesn't matter. Yeah, I'm single. Oh. Single and searching. Hey, unanifanya speechless, lakini iko sawa, iko sawa. I think we are getting somewhere. What else do you like in a guy? Like, mimi nataka nikujue vizuri, like dosi kitu ya maana kwako bana, msupo wa gedo. Kitu ya maana sana? Sidhani. Ina depend. Mm. Bora boys anapiga hustle, sio? Mhm. Kisa nikuulize, una study ama una work? Because sasa I'm a baby girl. Hii ni yule chali yangu anafaa kuwa financially stable, you know. Protect him. Nipe pesa ya nails, clothes, hair, shoes, like everything. Let me see. Kwanza unaona sahi, I'm so natural, but looking good. But they are beautiful, zikiwa natural. Yeah. They are beautiful, zikiwa natural. Thank you. Ata sinaona you have not done any makeup. Yeah, I don't do makeup. Thanks. Wow. Okay, let me ask this. Uh-huh. What are your red flags in a guy? Okay. No, usiniambia story of being financially stable. Wapo ushaniambia lazima do. Yeah. Lazima do it, but you don't care about the hustle. So I don't. Nikifanya biashara zangu pale you won't question as this long as you get. Is it illegal though?
Zisi kuwa illegal. Azizi kuwa illegal zote. Okay. Mm. Okay, so, what should I say? What should I say? Noredi, zile vitu zenye. Okay, ukiwa with this dude kama unasema unatafuta a guy uko single. Yeah. Ukiona huyo boy ananichinjia, huyo boy ananikatia. Nini inakuta off like the story zake like ananiboy. Kitu moja, I don't like a guy who smokes like who is a drunkard, you know. Madawa. Yeah, nichukue simu yako nipate una flat manzi. Na madem. Yeah, it's a turn off. Mimi hata naweza kupea hadi password. Sorry. Oh really? Hadi say team ni vitu nimepina hapa watu nimepina hata nimepina my mom because we talk sana kitu kingine nimepina Manchester United. Oh yeah, you are a Manchester damn that's fanatic. That's where you get loyalty. Okay, I'm a Chelsea fanatic. Iko tu sawa Manchester gonga Chelsea ina mambo ina mambo but tunakaa poa. Thank you and thank you. Ningetaka kujua zaidi more than this date. Ningependa tukue na more than dates since mimi naweza kwambia nimekuja hapa nikitafuta DM. Sitafuti DM atanisumbua akili. You get me? Yeah. Like ni sawa, nitakuwa wewe ni baby girl. Na of course lazima kama wewe ni baby girl lazima nikuweke kama baby girl. Yeah. Siwezi hapo there's no hakuna compromise hapo. Lazima nikuweke fiti cause wewe kwa watu wengine wewe ndo utashine. So watu wako like manzia dream unacheki manzia dream uko hivi hivi but unapita pale my boys mbogi kwa like manzia dream uko vichapo manzia dream nakaanga kiatu ataka anapenda ndula si kwa made mimi ni kama Musa spendi viatu hiyo sector. No. When you first born? No. I'm a second born, though a twin. Uko na twin? Yeah. Sister ama bro, twin? Bro. Oh. Ntabombika sana nikipatana naye. So, what, tell me about your past relationships. Ume date maboy wangapi? Watatu. Watatu? And let me tell you. Na ilikuwa aje? Love is scam, bro. Ni scam? Ni scam, bro. Hey. Uwe unachezwa tu. Kabaridi. Ulikuwa unachezwa? Ndiyo. Ah, si watu watatu. Watatu wote. Walikuwa kucheza na mabishte zako ama tu unapata boys zako wapo na matext. Sana mabishte. Tu unachukua simu na soma text. Manyoks. Na utikaje. Usijalisi. But hadi mimi nishai kwa na dem mashai. Alishai ukap na bishte yangu lakini siwezi mwita bishte juu. Sasa kama angekuwa bishte tukaa hizo zinge happening. So usiwaite mabishte. Sinaona sasa hii tuko poa. Maybe. We have to move on. Ilikuwa fit. Ilikuwa fit. Lazima move on. Ukikuwa mali moja, like life yako ita move on vizuri. Utakuwa na vitu mingi kwa akili zinakuchosha and that's why I want to get to know you better. Nikujue vizuri, nikuje ghetto. Unioneshe streets. Nione maboys wako huko. Mimi ndakukaribisha Kayole. Meet the crew. I'm ready to be there. That is kauta kwa mama. See, we don't meet officially kama. Isha kuwa ready. Ama uoni. Maybe ni ringi mebakia. Ama. Tapanga. Tapanga mama. Okay, nikuulize. Napenda venye na smile. Thank you. Nikuulize. Unapenda type gani ya music? The genre ama as in general ama genre. Okay, me I listen to every kind of music like your best. Hapo sana naweza kuambia nini? Kenyan music to say Kenyan music. Okay. Like mimi napenda old school. I love old school. Kwanza old school Kenyan music like iko na ile vibe, you know. I thought you'd say reggae music because I love reggae music to the fullest. Reggae. Reggae ni kwa damu. Reggae hata tufai tuiseme. Like. Nilikuwa na ngoja hivyo. Eish. Unapenda reggae? Sana. Kwa hivyo weekend shows nini. Ndio hivyo. Unagoda. Hivyo. Unagoda usiku yote. Usikuwa hivyo. Acha hizo. Unakaa fiti lakini wadai. Nimekuambia hivyo. So many times to be. I think I could miss kika mara ya kwanza. Shaskia, santi. And, awa si umedate.
kuna mwenye ashe kupea mtoi? Nope. So no baby daddy issues? No. Chonjo. I'm just waiting for you to be the one. How do you say it? Atakuwa. Hata ni kwa na baraka. Mbona unajua kwa kuna stress hizi dates. But I think say no na kuna some progress and like napenda. And what else can I ask about you? I guess hizo zingine naweza zijibu tu baadaye, sina. Really? Nothing else. Umemaliza shule kwanza? Yeah. Mimi uliniuliza. Mimi na work. Una work? Yeah. I won't ask. Ndio lede mimi ujilipia rent. Hadi ya vitu like ya. Wow. But wow. Now since niko pate, you have to do it. I'm Miss Independent. So unajua kupika? Yeah, so much. Unajua kupika chapati? Not really. But naweza jifunza, mimi naweza jifunza. No, ndakufunza. That's it. Ndakufunza. That's it, ndakufunza. Yeah. Mm-hmm. And see, you can wash. Of course. You can clean up. Sure. Kuoga. House. So naona. Can see. Naona. Check your color. Rangi ya tao. Lakini mimi yangu inakuwa mbao. I hope you don't mind. And rather than that, hizo tu ni qualities. Si ya kuweka into gender roles, but hadi mimi naweza do all that. Yeah. Mimi hata naweza pika na nikoshe vyombo, but itakuwa ni kusimp, it would be a gesture of respect and responsibility, unaona? Nikikuonyesha mimi kama boy niko responsible at least pia. Unaweza kuwa proud kusema wewe ni boy wangu, kuna vitu zingine. It doesn't take for granted. Na mimi kukutreat kama baby girl hata si lazima uchoke. Okay. Nikuulize swali. Sijui ni ya mwisho ama inaweza kuwa ya ngapi. Nikuulize. What does the word man mean to you? What does it mean? Is it a hard question for you? A man. Yeah. A man. Mm-hmm. You want a true definition of a man? Mm-hmm. A man is someone who's responsible, someone who knows his priorities first, someone who gets up early in the morning, knows how to schedule his time, someone who can plan something right and do it in the right way, in the right manner. A man is someone who will take things not with a broken heart, I'm a heavy heart, but with a golden heart and see it as a you can say like a good thing, you can bring the good part in every situation that brings you down. That's the true definition of a man. We got it right. Oh, but a man imepitia mambo mingi. Mwanaume bora uko strong. Tuseme tu, in short, una perform. Una skills. Perform as in? Una perform in many ways. Okay. Neza perform, neza kuimbia, neza perform in. Can you sing? Do you like singing, dancing, you know? Naweza kuimbia lakini type shit wakadinali, but sisi ni wakadinali. Like a love song, you know, a romantic love song. Ayo, behind closed doors. Okay. Yeah, you'll meet meet the other Grim behind closed doors. I see. I hope that I'll meet you again and please niachie tu namba yako. I won't ask much and guess perfect match. Do perfect match. You have a nice one, by the way. I like it. Thanks. I wanna give you the two of my numbers. Any problem? Yeah, man. Green flag. Do it. Really? Do it. Okay. Eka zote. Ata ukieka ya your mom. FaceTime. My family. Aina shida. Okay. Ama they have an issue with you getting this kind of a boy. Not really. So you love the good boys, the church boys. The holy ones. I'm a bad boy. Boys are ningia. And ningia rando pale shughuli wantu ki gangster. I see. So, good or bad? Good. Thank you. Good boy. Thank you, I'm a good boy. Then I'm a good boy. Mama. Kazana. Karibu. Sante. Mimi naitwa Green.
Naitwa Tiffany. Naitwa Tiffany. Mm-hmm. Welcome. Nilikuonyesha order, guess umepata food. Na mjuaje favorite yangu? Oh, napenda wali. Napenda wali. Napenda chicken. Ah, nice. Uh-huh. White meat. Yeah. Karibu, karibu. Naweza anza kula and as we get to know each other. Yeah, nitakula tu sasa. Unakaa poa baby. Asante. Nice. Thank you. Na lazima ninge compliment. Yeah, unakaa poa. Thanks. Si kawaida kuambiwa but si kawaida ujazoea. I take it as jazoea. Si meeting, I don't meet a lot of chicks, so mi ushinanga na maboys. LGBTQ. Umesema umetoka wapi? Kasarani. Kasarani. Okay. KCT. Pleasure. Mi nimetoka Kayole. 1962. Kwa kina? In calligraph? Yes, kwa OG. Kwa legends. And so umekuja hii date kidai nini? Tuanze hapo kwanza nikikulanga. First of all, unakam kind lakini niko disappointed kidogo. Uko disappointed. Yeah, you look young. Tumbe si nyongo. Sorry. Ache? Tumbe si nyongo. Okay, so what's your type? May I say you? Someone tall, someone dark. Tall, dark and handsome. Not really. Si lazima akwe handsome. Bora napumua. Bora inapumua. Bora inapumua. Yeah, the real definition of unapita na kila kitu. Si kila kitu, ina depend. Ina depend. Yeah, pia do hapo kidogo. Do. Oh, so financial status matters kwa relationship. A lot. Mm. On your side, how? How the dude gets the money? How you make money together? Ama when you don't make a imate, ita kama we ni mwizi, bora kuna pesa. Bora do zina come through. Exactly. Uko na tatu ngapi? Mizuri ni fata tu ni sorora. Ni mwana nesri. Na sijaona ingine. Uko na ingine? Ha? Utanionyesha kasi yo. Kwa tatu moja. Badai. Okay. Sawa, thanks. Mko niseme ya tuongei kwanza kawe si bad bitch, lakini tunaweza ongea. Tunaweza ongea. Unapenda ma bad bitch? Mbaya sana. I'm not bad bitch. Sasa umeshaanza kusema I'm a young dude, man. Yeah, you're young. I'm young. Okay, I don't know. So, maybe age. Should I ask you your age? No. Najua kwa demi, it's not appropriate kusema. Let me guess, uko 18. No, I'm not. How old are you? I was being sarcastic. But ni sawa. How old are you? Meme. Mm-hmm. I'm turning 22. Gosh. I'm 25. Too young. Too young? Yeah, too young. Inches ama pesa? Inches ni mati, scales. Scales. Unaweza kuwa na inches. Mm-hmm. Lakini hakuna scales. Hakuna scales, scales na wata. So, kapa ndo itajui maji baridi. Maji baridi. Itajui mani ya meenda. But kwa sawa, I think baridi is cold. Uko, uko hot lakini. Niwe ama ni mimi? Ni wewe. Maybe mewa vitu mingi. Asante ya. You're hot but aki age na pia unakamiyang. Then you're too cute. No. Unataka bonenya. Unakademu. Unakademu. Unakademu tena jameni. Like the color and everything. Mzazi wangu. The nini. I have a dark skinned sister. Why? Walai. Kwa nani brown queen? Like but, my mom and my shosh. Okay. And my sis is dark skin and my other bro is light skin and my twin sister pia ni dark skin. Oh, so mimi nilikuwa nataka hii haiko iko yangu. So sipendangi when people talk about my skin. Haiko iko yako. Unafaa ku embrace by now. Cuz I love being black. Mimi ya Kenya mimi sema. You love being black na wewe ni light. Mimi sema I'm black. Come on. I'm black. That's funny. I know. Yes, I don't mean to be racist, but Uko na tattoo? Obvious. Wapi? Niko na tattoo kwa chest, some mini tattoos kwa mkono. Don't like to show them. Why? Mali yako. Atanisamehe. Kwa najua. So, unataka do. Yeah. Na unataka jama, unaingia na hivi street. Amejama ndevu.
amejaza wasio wanamuona tu hivyo wanaogopa sana. Amejaza nini? Mimi spendi napenda mtu. But you said you love a tall guy. Tall, dark, not like a me. Ako na miso. So si lazima kuwa handsome. No, bora na kumwa. Si lazima kuwa handsome. Wow. Eh. Wewe baki mrembo, lakini sasa kaa nyi wote si warembo sasa. Surely jameni. So no aka mrembo. Mimi sijasema mimi ni mrembo. A dude doesn't have to be mrembo. Mimi hata sijasema mimi ni mrembo. Wewe ni mrembo. Eh, mimi ujipia. That gif is. Okay. So kama unataka mtu strong, bado pia mimi strong, naweza kurusha, naweza kupeleka huku na huku na nini na mtu. So I jali that your BBW. Nisikujudge? Eh, usinijudge. The book has a lot of stories than the cover. And when you did date someone light? Umedate maboy wangapi kwanza? Two. Two? Mm-hmm. You? Two. Mm-hmm. And what's your profession in work? Since, yezi semu kushule since you are... Mm. Obvious ushama yuwa shule. Niko kwa beauty industry. Beauty industry, wow. But sana sana I do nails. Nails? Yes. Niaza una zako? Sideka. Ujeka? Inakuanga difficult. Nikiwa nazo, unaone can see. Okay, okay. So kikata nikika nikanga zile fupi kabisa. Oh, kidogo tu. I see, bado. And I do makeup. You do makeup. And professional. Professional? Mi ufanya wansi. Na ukijifanya? Like when what tell me ukijiangalia in the mirror, maybe touch up. What do you say that when you look at yourself when you've done your makeup, unajiangalia hivi unasemaje? Si unakaa kama tu mse mwenye si wewe. Kadoli hivi. Ile confidence kwangu. And what about you in natural face? Mm-hmm. Like juu mimi nakumbuka nishaikuwa date na dem. Ana do makeup. She told me she's a makeup artist. Mm-hmm. But designer alikuwa ame overdo. Mimi hiyo ndo naweza sema. Though I had to compliment her since obviously. Demu yako. Ako demu yangu but we were on a date. Mm-hmm. And I had to compliment to win her and but akunipendeza, I think do your makeup. See, do your makeup, do a lot of things. She had a baby daddy. Ukona baby daddy. The two guys, are you a mom? No, I'm not a mom. You're not a mom? Yeah. Nice. So. Mbona upendi mtu akona baby daddy? Baby daddy issues. Like, eu jama, maybe anaweza kupata. Apana, baby daddy for me, kiza pata mse ako ni baby daddy. Mm-hmm. A chilled person. But unona sa, okay, for me, baby daddy unona shida, baby mama. Aha. Uh-huh. Oh, kama mimi niko na kama sio uko na baby mama, baby mama ndo anahonga na drama. Na kama niko nayo it affect me and you. So uni die. Eh? So uni die. Ah, in affect you know, baby mama, you know. Baby mama easy accept to move on. Like even right. Na wanga ni kama unakula raha, nimemwacha na teseka na mtoto even though you're sending money. So if I'm younger than you. Mm-hmm. No, unasema you need for me age matters. Age matters. Yeah, lots. It's a word. Because age. I think feeling kama nakuweka, I don't know. But see, nikikosa msichana natafuta mama. Jamani atafuta kitu. Tunaita mama. Ashakumsima tu si. Sijakuta mama. Lakini umeniambia wezi date boy ako handsome so. Yeah, it's hiki kidogo. Sasa unatafuta mwenye mnafanana. Mbona sema hivyo na nyetusi? Sikutusi. Nimesema ashaku msima tu. I don't mean to be rude. Just watch mwenye ananifanana kumaanisha sura mbaya. No. Not my words. But let me just compliment you. Mi spendi kutusi DM. You look nice. Thank you. And unakapua. I'm enjoying the date. Mm-hmm. Although nimechokeshwa na sikuwa nataka unichokeshe hii date ya mwisho. Kuchokeshe ni ile kuambia na reality. Lakini yeah. Kudanganya then. Later in, on. Yeah. But na sasa kama niko na skills, hebu tukuje hapo kani kwa skills. What can you say about that? Just easy jua. Spend some better chance. Sisi kupatia chance. Wow. Yeah. Wow, nice. Because unikali kuna hizo skills kubaya. Wow. Like nataka mtu mrafu. Mtu mtoxic. Exactly. Napenda challenge. Unakam soft. I look like a good guy.
yeah, you look, you're a good so, guy. So you don't date church guys. You love bad boys. I love bad boys. But I fear to me and I fear good people, so it matters. And then Shere, I kupati lazima. When? Like occasionally? Occasionally. Kitu ya kwanza mi kukunywa mi upiga sherehe lakini nakunywa maji. Why? Sherehe na maji hadi sasa. Eh, ama juice ama something light. Eh, spendangi. Usikiangi aibu. Spendangi kulewa sana that. Okay, nikilewa bana naweza kuwa violent. Eh, naweza kuwa mrafu unasema. But unalewa. Kidogo, kidogo. But I don't like alcohol. And I don't smoke. And you try for good, this is to mob. Keep it so holy. You're a good guy. Yes, I'm a you're a church guy. Every Sunday, Apple. Are you sure? Nah. Let's take my church to watch when I'm church peer to you. Nah. That's when you say I'm not sure. You're not sure? You're not sure. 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 Ah, no. Ujei kuona boy yako na meno ya silver. Nishiona wale wa ghetto, but it's nakwanga not silver. Kinda gold. Gold. Eh, nakalenga fani. Labda ni meno yao. Si meno yao. We do silver. Yeah, silver inakapua. So, hiyo inakuambia niko na do kwanza. Mm-hmm. Siko shoka kama ni original. Eh, 1925. Ata the accessories, siji kama ni original. 1925, hatu vangi mabati. But from Kayole, nenda kwa original. Junyi mnajua vitu fix. So, ni rate from 1 to 10. A 10. But not my type. But not your type. Yeah. Thank you. I really appreciate the compliment. Hey, you are a nice girl. Pleasure. Sawa. Utupata na tena. Sawa. Utupata na sherehe. Sherehe. Weekend. Tunago. Aki. So, agree hapa tena. Grim. Nimekuwa kwa dates ine. And, man, dates zimekuwa so hectic. Day wa kwanza I met Charlene. Charlene ametoka Runga, she's a cool girl. Amenibamba, told me anapenda good boys and all that. But venye ameni rank, no. Naweza sema she ain't my type though. She can cook and clean and all that, but nah, she ain't my type. Aliniambia she looks beautiful in so many outcomes, lakini sasa leo amekuja akiwa different, sijui. Hi everyone, oh, this is Charlene, here for the perfect match, and it was good. Tumepatana na a guy. The guy is cute, but though he's not my type, he's cute, but he's not my type, I think. Based on my venye nimemuona, ni mfupi kwangu kidogo, and I want tall men. Handsome, and yes, so the date imekuwa poa. Second date. Yeah, I'm meeting this chile mana. Shori bana, miaka mbili. Nilimjua 2 years ago, tukiwa FB. Dema ameshikula fair, man. Mi niko Nairobi ako Mombasa, ameshikula tu dodo. Then Dema kona gata nafika koisho. But since I had to be the bigger guy. I offered her the dinner plate and we had a nice chat. She's a good girl and hope mwenye atapata. Bro, hope utaweza sana hiyo mali. Then, alikuwa na red flags mingi tu. So, hello guys. My name is Val. Nimekuja hapa juu ya perfect match. But the guy is not my match kwa sababu kuna vyenye tumepambana kidogo lakini he hajanibamba. Ni mdogo na ni mfupi. Alafu I love dark skinned men. Mm. The third date was with nakwambia about the third date. The fourth date nikapatana na a chick named Tiffany and amenibamba. She's good. BBW and type yangu type she, but already alini degrade. Aliniambia na come young, but ameniacha na only 1 year.
hataki ni haezi kuwa mama wangu. But mwenye atampata ni sawa, amesema nataka mtu rough. Rough na kaa soft sana. Sawa. Sawa, ina shida but. Naitwa Tiffany, nimetoka Date na Cream. Amenibamba, nimpoa sana lakini hatuwezi pelekana vizuri. Nitamweka tu kwa gengeng yangu ya sherehe na kila kitu but si kama shari yangu. Thankfully sitoki kwa hizi dates bure. Nimepata mtu mwingine and not just me. The third date was perfect. I guess that's why they called it the perfect match. Manze ushuri. Hey, ushuri. Atajitaja tu, she was my third date. And I guess undo dem tutoka na yeye, dem tu amenibomba and I think tutapelekana mahali ni mkito mbaya. Mkito mbaya. Na hivyo ndo tutapelekana. I'll give her the baby girl treatment and hopefully I'll be the perfect man. Hello everyone, naitwa Mary. Nimetoka Date na Grim and the guy is good and a vibe. Ako amenibamba tu like I can give him a chance.